Aya, tumeelewana jameni? Tutapangana pamoja na nyinyi. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Sasa kwa sababu viongozi ni wengi, si mnajua mimi niko na mjamaa ambaye ananisaidia hii kazi. Huyo mungwana anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Mtu wa kusema ukweli? Anaitwa nani? Aya, wapi ndugu ya Rigiji atusalimie. Aya, Joro hoi! Joro hoi! Watu ya Joro, mjambo? Tumefurahi sana kufika hapa na mdosu wangu kuanza kusema asanti. Mlitusaidia sana. Tuseme ukweli, tulikuwa kwa kona. Tuwalehadu hasheke. Hii watu walikuwa wametusukuma sana. Kwa hivyo kwa niaba ya rais wetu na sisi wote tunataka tuseme asanti. Tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo.